Msikilizaji wa Simulizi Mix, karibu tena katika mwendelezo wa simulizi yetu, ikiwa ni sehemu ya sita, simulizi yetu ya njia panda ya upendo. Lakini kabla hatujaendelea na sehemu ya sita, ni kukumbusha pale tulipoishia katika sehemu ya tano. Hashim, wewe hujui tu nini ambacho kilikuwa nyuma ya pazia. Mimi sikupenda kufanya vile, ila ilinilazimu tu kufanya vile kwa ajili ya kukulinda. Sasha alijikuta ameanza kutunga uongo pale pale ili aeleweke kwamba yeye bado ni mtu mzuri. Sasa tunaendelea msikilizaji. Kunilinda? Hivi una akili kweli? Kunilinda gani kwa vile? Eh? Yaani kunitapeli pesa na kunisweka ndani ndio kunilinda? Mbona unaongea vitu ambavyo havina hata kichwa la miguu? Hashim alikuwa hataki kusikiliza uongo ule wa kipuuzi kutoka kwa Sasha. Hashim, mimi sikulazimishi uelewe. Nastaki kukuambia na kuhitaji, ila nataka tu ujue kwamba ni kwamba kipindi kile mimi na wewe tupo kwenye uchumba, ni kwamba mimi hapa nilikuwa sitaki kuolewa na Mr. Bilali, ila kuna siku Mr. Bilali alituvamia usiku nyumbani akiwa na silaha za moto. Baada ya hapo alinitishia kusema kwamba kama nataka wewe huru na salama, basi lazima nifanye ambacho yeye anakitaka. Na alisema endapo nitaolewa na wewe, naweza nikakupoteza wewe. Pia hata wazazi wangu naweza nikawakosa. Mimi sikuwa na chaguo kwa sababu sikutaka kuona mtu ambaye nampenda anapata matatizo kabisa itikisa mimi. Basi nilazimishwa mimi nifanye kila ambacho nilichokufanyia, ili mradi tu uondoe kabisa matumaini juu yangu na kunichukia. Na kipindi wewe umeenda jela, kiukweli mimi niliumia mno. Na ilinibidi tu nifanye kazi ya ziada kumshawishi Mr. Bilali ili wewe ufunguliwe. Ndio maana hata walalamikaji hawakutokea ili kesi ifutwe, maana tungetokea huenda wewe ungefungwa kifungo cha maisha kabisa. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikiishi na kuwaza wewe tu siku zote. Kutokana na jinsi Mr. Bilali alivyofikisha, aliamua tu kufanya makusudi ili ajipatie pesa kwako, na nje yenyewe ilikuwa kusingizia wewe tu kwamba umelala na mimi mke wake, ili mradi tu wewe ulipe faini ya ugoni. Ila nimejitahidi sana kupambana. Na ndio maana hata siku ile baba yangu akaja kwenu, mimi sikutaka kuongea naye kwa sababu sikutaka kukaribia ndoa yako. Ila kiukweli, wewe ndio utabaki kuwa mwanaume wa maisha yangu milele. Na najivunia sana kukulinda dhidi ya Mr. Bilali haramu mkubwa yule. Alafu Hashim, wewe hujiulizi hivi mimi ningekuwa nimeridhia wewe kuolewa na huyo Mr. Bilali, si muda huu ningekuwa nina ujauzito wake? Yaani Sasha alikuwa anamwaga maneno ambayo naye hakuelewa yanatokea wapi, kutokana na mdada huyo alivyokuwa hayapangilii maneno yake yale ya uongo. Hashim alijikuta anaanza kuamini kama ule ndio ukweli wenyewe. Ah, Sasha, mimi hata siwezi kukuamini tena. Kama ni hivyo, mbona hukutaka kunishirikisha mimi kwamba Mr. Bilali anakutishia? Hashim aliuliza huku moyo wake ukiwa umeanza kumsamehe Sasha taratibu taratibu. Hashim, nikikwambia kipindi kile huenda muda huu ungekuwa marehemu. Na mimi sikutaka kuona mtu nimpendaye kwa dhati anaondoka juu ya uso wa dunia mapema hivyo. Wewe hujiulizi kwamba kwa makosa gani Mr. Bilali alimpeleka jela? Eh? Yule alikuwa sio binadamu bali ni mnyama. Yaani yeye kukukata kichwa dakika moja tu. Kwa hiyo sikutaka kitu hicho kikupate wewe. Maana nina uhakika kabisa kwa jinsi tulivyokuwa tunapendana, ningekwambia tu lazima ungeenda kwa Mr. Bilali kuleta vurugu. Na huo ndio ungekuwa mwisho wako. Sasha baada ya kuona ni kama Hashim anaanza kulainika, yani ndo alizidi kushusha maneno matamu matamu. Utazani yametoka mawinguni. Sasha, pamoja na yote ila mimi karibu naenda kufunga ndoa. Kwa hiyo mazoea na wewe kwa sasa sitaki kabisa. Hashim aliongea kwa upole, maana tayari aliamini kwamba Sasha sio mharibifu kama walivyokuwa wanamfikiria. Hashim, mimi mwenyewe nafurahi kuona hivyo wewe unaoa. Maana hata mimi furaha yangu kubwa ni kukuona wewe unatabasamu bila kujali mimi naumia vipi. Hashim, wewe ndio kila kitu changu katika hii dunia. Wewe oa tu. Ila inatakiwa ujue kuwa mimi ndio mwanamke ninayekupenda. Huenda kuliko wote katika dunia hii. Sasha alikuwa kaupiga mwingi kama gaucho vile. Yaani Hashim alipigwa kamba iliyoenda shule. Baada ya mazungumzo hayo waliagana. Ila kabla hawajaagana, Sasha alimuomba Hashim walau amkumbatie tu hata dakika moja ili angalau moyo wake uwe mwepesi kidogo. Hashim alijikuta anaingia kwenye mtego wa Sasha bila hata kujielewa.
na kweli alikubali kumkumbatia mtoto wa kike. Baada ya hapo waliagana na kuoneshana matabasamu ya maana. Eh, mbona maajabu ya mwaka haya? Mimi ndo Sasha nilikuwa naongea yale maneno. Au ni kuna malaika wa msaada kanishukia kuja kunipa msaada. Maana naona Hashim wangu kabisa naenda kumrudisha kiwepesi. Hivyo kitu ambacho sikutegemea kabisa. Ha! Laundi hii nikimpata sifanyi makosa hata kidogo. Hata akijitokeza rais sitokubali. Baada ya Sasha kuachana na Hashim, mwanadada huyo akiwa anarudi nyumbani, hakuamini kama kamdanganya Hashim kirahisi vile. Yaani mtoto wa kike alikuwa anarudi nyumbani huku akiwa na tabasamu peke yake. Basi siku zilizidi kusogea na tarehe ya kufunga ndoa ndo ilikuwa inazidi kukaribia. Hashim alijikuta anaanza kumuaza Sasha mara mbili mbili. Alijikuta anaanza kumuona Aisha ni mwanamke wa kawaida tu wakati alikuwa anampenda kupita maelezo. Kadri siku zilivyokuwa zinasogea mbele, Hashim alikuwa anabadilika kidogo kidogo. Na kila siku ilikuwa lazima wakutane na Sasha wapige story mbili tatu na mabusu ya hapa na pale. Kitu ambacho kilizidi kumchanganya Hashim zaidi ni kwamba siku moja alionjeshwa tamu na Sasha. Na wakati huo alikuwa hajawahi onja tamu ya Aisha. Maana Aisha alikuwa kamwambia mpaka waoane ndio wataanza kupeana mautamu. Sasa ile hali ya Hashim kulambishwa asali na Sasha, mwanaume alipagawa. Yaani alitamani hata amwambie mama Aisha na Aisha kwamba ile harusi ihairishwe. Ila ndo hivyo, alikuwa anashindwa kwa sababu ni siku chache zilikuwa zimesalia na maandalizi yote yalikuwa yamekamilika. Afu siku hizi Hashim, mbona sikuelewi dia? Yaani unanikwepa kwepa, mara hutaki kuongozana na mimi. Afu umeanza kuchelewa kurudi nyumbani. Kwani kuna nini haswa? Siku hiyo usiku akiwa ameketi wanakula chakula, mtu tatu pale nyumbani, Aisha aliamua kumuuliza swali Hashim. Maana alikuwa ameanza kumuelewa miondoko yake huyo kijana. Aisha, achana hayo bwana. Endelea kula chakula tu. Hashim hakutaka wazungumzie ile mada tena. Hashim, ukoje siku hizi? Au umepata kidem kipya? Aisha aliuliza huku akiwa kama anatania hivi. Kwani nikipata kidem kipya ni vibaya? Si kawaida tu. Hashim alijibu jibu ambalo lilimshtua kidogo Aisha. Mama Aisha yeye muda wote alikuwa katulia tu anawaangalia vijana wake wanavyoulizana. We Hashim unasemaje? Aisha alikatisha mpaka kule ilibidi aulize vizuri. Afu nyewe wapumbavu. Upumbavu wenu sipendi. Kama mmeshiba na wewe ni mkalale. Ala. Yaani ndoa ni kesho kutwa tu. Baada ya kuzungumzia maandalizi ya ndoa yenu, mnaanza kujadili upumbavu. Afu Aisha, nishaukataza kuleta mada za kipuuzi wakati unakula. Sawa eh? Mama Aisha ilibidi awe mkali, maana aliona vijana hao wanakoelekea siko. Mama Aisha alikuwa ni mtu mzima, kwa hiyo alielewa kabisa yale majibu ya Hashim. Yanajionyesha kabisa kwamba kijana huyo kuna demu mwingine anamzuzua. Basi siku hiyo ilipita, ila kiukweli Aisha hakulala usingizi kabisa. Alikuwa anawaza na kuwaziwa majibu ya Hashim. Bado alikuwa hapati majibu. Huku upande wa Hashim yeye muda wote alikuwa anachati na Sasha kwenye simu. Yaani Sasha alikuwa anamchatisha Hashim SMS za mahaba kulikweli. Kiasi kwamba Hashim alijikuta hata SMS za Sasha zinamsisimua mwili na mashine yake inasimama. Msikilizaji, basi asubuhi na mapema kabisa siku hiyo Hashim aliwahi kuamka na safari yote ilikuwa ni kwenda kukutana na Sasha. Maana usiku wote alilala akiwa anamwaza mrembo huyo. Yaani alikuwa kama kalogwa vile. Basi kamanda huyo aliondoka pale nyumbani bila hata kuaga. Yaani kiufupi Hashim alikuwa kwenye njia panda kabisa. Alikuwa haelewi asitokee siku ya ndoa ambayo ndo ilikuwa siku moja imesalia au amuoe tu Aisha. Siku moja ya ndoa ilikuwa imesalia au amuoe tu Aisha ila baadaye siku ya chache amchape tu taraka. Yaani Sasha alikuwa kamdatisha kabisa Hashim. Hasa vile viuno alivyokuwa anakatikiwa Hashim ndo vilikuwa vinamtaabisha kijana huyo wa marehemu Bihazia. Bahati mbaya kwa Hashim siku hiyo wakati anatoka pale nyumbani, kumbe mama Aisha alikuwa kamuona anavyoondoka. Hapo ilibidi mama huyo aanze kumfuatilia nyuma mguu kwa mguu kijana huyo. Maana alijua kabisa huyo kijana haraka yote hiyo lazima kuna mtu anaenda kukutana naye.
Basi Hashim baada ya kufika maeneo fulani hivi karibu na nyumbani kwa kina Sasha, alijibana sehemu huku akiwa anasubiri mrembo huyo atoke. Muda wote huo mama Aisha alikuwa anachungulia kwa mbali ili aone ni mwanamke gani mpuuzi huyo anayetaka kuharibu ndoa ya mtoto wake. Maana alijua kabisa lazima kuna dem anamzuzua Hashim. Mama Aisha akiwa ametulia pale, hakuamini anachokiona. Aliona Sasha anajitokeza. Baada ya hapo aliona kijana Hashim anakumbatiana na Sasha na wanapigana mabusu. Baada ya hapo waliita bodaboda na kuelekea wanakojua wao. Huyo binti mpuzi kweli. Alafu huyo Hashim, si ndo alisema hata sahau kabisa kitu alichofanywa na huyu binti. Imekuwaje tena au karogwa? Kumbe Sheikh Said siku ile tulimuona muongo. Kumbe kweli. Mama Aisha alibaki akijiuliza na kujisemesha mwenyewe. Basi baada ya kugundua siri hiyo alirudi nyumbani, ila hakutaka kumwambia mwanae hiyo siri, maana alikuwa hayupo tayari kuona ndoa inavunjika. Mama, umeona Hashim unayemtetea? Yaani kaondoka asubuhi asubuhi tu bila hata kuaga. Eh? Kwamba anaelekea wapi? Alafu nikianza kusema mama, naonekana mbaya. Aisha alianza kumsema Hashim kwa mama yake, maana hakuelewa mwanaume huyo kaenda wapi asubuhi asubuhi na mapema, tena bila hata kuaga. Aisha, usiwe na wasiwasi mwanangu. Hashim mbona kaniaga? Mama Aisha aliamua kumdanganya binti yake ili mradi tu asiwe na kinyongo na ile ndoa. Basi siku hiyo pale nyumbani majirani wa hapa na pale walikuwa wanakusanyika kwa ajili ya shughuli, maana ndoa yenyewe ilikuwa ni kesho yake. Ila kitu cha kushangaza, mpaka kufika jioni Hashim alikuwa hajarudi. Na mtu pekee ambaye alikuwa anajua yuko wapi na anafanya nini ni mama Aisha mwenyewe. We Aisha, mwenzako yuko wapi? Maana tena wahusika ndio mnatutegea kazi kama nini? Wakati ilitakiwa mfanye kazi mchana, alafu jioni hii mtulie ndani. Jirani mmoja alimuliza Aisha. Ah, mama Nurat, mimi hata sijui yuko wapi. Maana anavyoondoka alimwaga tu mama. Aisha kwa sauti ya kinyonge aliongea. Maa kubwa, we mama Aisha. Huyo Hashim yuko wapi eti? Ah, mama Nurat, kuna sehemu alienda, ila sio muda anarudi. Maana kuna muda alinipigia simu kwamba atachelewa kidogo. Mama Aisha aliamua kudanganya, ila naye alikuwa na hofu kwa kweli moyoni kwamba isije ikawa Hashim kawatelekeza kwenye mataa. Mama Aisha aliona asipofanya jambo anaweza kuumbuka, maana hata kwenye simu Hashim alikuwa hapatikani tena. Moja kwa moja mama huyo jioni hiyo alienda nyumbani kwa Sheikh Saidi. Baada ya kufika pale ilibidi awaeleze ukweli ulivyo. Da, huyu mtoto kawaje lakini? Sasa ndo nini hivyo? Kutaka kuharibu ndoa ya mwenzake, eh? Mama Sasha, hebu mpigie binti yako simu. Alafu akishapokea nipe niongee naye. Sheikh Zahidi naye alikasirika sana kusikia swala lile. Japo naye alikuwa na mapungufu yake, ila aliona lile sio swala zuri kabisa. Ni kweli Sasha alipigiwa simu na alipokea. Sasha, uko wapi? Baada ya Sasha kupokea simu, mama Sasha alimuuliza swali hilo mwanae. Mama, samahani, nilikuwa ndo nataka nikupigie. Kuna mambo yameingiliana, kwa hiyo siku mbili hizi sitarudi nyumbani. Sasha aliongea maneno ambayo wote waliyasikia, yani mama Aisha, mama Sasha mwenyewe na mzee Saidi. Yani kiufupi kwa maneno hayo, inaonekana Hashim ndo alikuwa akitelekeza ile ndoa. Sasha, hebu ongea kwanza na babako huyo hapa. Mama Sasha ilibidi ampatie mzee Saidi simu, maana yeye hakujua hata anaongea nini. Muda huo mama Aisha mwili mzima ulikuwa unamtetemeka, maana alikuwa anajua ile aibu ambayo inaenda kumpata yeye na mwanae, na tayari kigiza kilikuwa tayari kinaanza. Sasha, sikiza vizuri. Laana siku zote sio kwamba lazima utamkiwe, bali inakuja tu kutokana na matendo unayofanya. Hicho kitu unachotoka kufanya, naomba sitisha mara moja. Na mimi naongea hapa na Mwenyezi Mungu akiwa shahidi yangu. Ndoa ya Aisha ikivunjika kesho. Narudia, ndoa ya Aisha ikivunjika kesho, basi huo ndo mwisho wa sisi na wewe kujuana, na utatafuta wazazi wako wengine duniani hapa na ahera. Na ukilala nje siku ya leo, usije ukarudi nyumbani hapa maisha yako yote. Hata ikitokea tukifa, usije ukakanyaga guu lako hapa. Mzee Saidi aliongea maneno ya kiutu uzima, tena kwa msisitizo mkubwa kiasi kwamba kama wewe ndo mtoto unasikia yale maneno, lazima uchachawe na kuchanganyikiwa. Mama Aisha, wewe rudi tu nyumbani. Tuone mpaka kufikia kesho itakuwaje. Kama kweli hawa watoto wameamua kufanya hivyo, basi watakuwa wamedhamiria na itakuwa sio ridhiki ya mwanao.
Basi Saidi ilibidi amtulize tu Mama Aisha. Baada ya hapo Mama Aisha aliamua kurudi nyumbani. Ila kichwa chake kilikuwa kimevurugika haswa. Alifika nyumbani alikuta watu wapo bize kweli kweli. Wengine walikuwa kichambua mchele. Wale wa maharage nao hivyo hivyo. Wale wa kupamba mazingira nao walikuwa bize kivyao. Mama Aisha aliwaangalia watu wale, alijikuta machozi yanamtoka tu. Maana hakuelewa kama Hashim atarudi ama la. He, mama, kulikoni? Mbona unalia? Afu ulikuwa wapi mama? Maana ulikuwa ukitafutwa hapa. Eti mpigie Hashim aje mara moja. Maana akina mzee Rama kuna mawaidha wanataka wakampe. Aisha baada ya kutoka chumbani, alipofika sebleni alikuta mama yake akimwaga machozi. Baada ya swali hilo Mama Aisha alijikuta ni kama ndo anazidishiwa machungu zaidi. Ila kabla hata hajaanza kueleza kile ambacho kinamliza, mara Hashim aliingia na kwa hasira tu alizokuwa nazo. Baada ya mipango yake kuvurugika huko alikotoka, aliingia chumbani kwake moja kwa moja bila hata kusalimia. Mama, huyu mkweo yupoje? Mbona simuelewi? Alafu mmetoka naye wapi mama? Maana unafika naye anakuja. Mama, unajua mimi sielewi kabisa. Aisha hakuelewa kamchezo kana kuendelea. Wakati Aisha anaumia na ile hali ya Hashim kufanya vile, yani ya bila hata kuwasemesha pale sebleni. Mama Aisha tabasamu tu angalau lilianza kuonekana. Maana aliona ni bora ndoa ikavunjike mbele, ila sio aibu ya mwanaye kutelekezwa vile. Mama, mbona ueleweki, unalia au unacheka? Eh? Aisha kiufupi alikuwa hamuelewi mama yake. Ila Mama Aisha yeye alikuwa anajua siri zote. Na alikuwa anajua kwa nini Hashim ana hasira kiasi kile. Baada ya muda kidogo Hashim alienda kuambiwa kwamba kuna wazee wanamhitaji kwa ajili ya mawaidha kidogo. Ila kutokana na hasira alizokuwa nazo, Hashim alikataa kwenda. Alisingizia kujisikia vibaya. Hashim, una nini lakini? Mbona sikuelewi? Aisha alikuwa anamhoji mumewe mtarajiwa huyo mpaka machozi yanatamani kumtoka. Baada ya kumpa ule wito na Hashim kukataa. Aisha, nimekuambia sijisikii vizuri, sawa eh? Kuwa mwelewa basi. Hashim aliongea kwa hasira huku akiwa amemkazia macho Aisha. He, wewe mwanaume wewe. Hivi wewe ndo ambaye nilikuwa nategemea kwenda kufunga naye ndoa kesho? Mbona umekuwa tofauti sana? Au kipi kibaya mimi nimekifanya kwako kwa Hashim? Hebu nieleze. Aisha alikuwa kaanza kumwaga machozi. Alafu niondolee uchuro hapa. Sawa eh? Hebu kuwa mwelewa basi. Mimi sijisikii vizuri. Bado mwanaume huyo alikuwa anazidi kuikunja tu sura yake. Na muda wote huo, hayo maongezi yanaendelea chumbani, Mama Aisha alikuwa katulia pale mlangoni anasikia kila kitu. Na machozi yalikuwa yanamtoka huku akiwa anamuonea mwanaye huruma. Hashim, hivi ni kweli siku nzima hujashinda hapa nyumbani? Ulikuwa kuzurura huko. Sasa nakuuliza, unasema hujisikii vizuri kweli? Aisha alijikuta anakuwa mtu wa machozi wakati ilitakiwa kipindi hicho ndo kiwe cha furaha kwake. We vipi? Aliyekwambia nilikuwa nazurura ni nani? Mimi nilikuwa hospitali nimelazwa. Na inawezekana hata ndoa yenyewe isiwepo kesho kwa sababu mimi najisikia vibaya mno. Hashim aliongea maneno bila hata kujali maumivu ya mwenzake, na inaonekana kumbe alirudi nyumbani, ila bado dhamira yake ya kusitisha ndoa ilikuwa pale pale. Mungu wangu. Mama. Mama eh. Baada ya Aisha kuambiwa yale maneno ni kama aliweuka. Alitoka mbio mbio chumbani kwa Hashim huku akimuita mama yake ili aje asikilize ule upuuzi wa Hashim. Aisha alifika sebleni na kumkuta mama yake katulia pale sebleni anazuga kwenye simu. Maana naye alikuwa katoka kulia na hakutaka aonekane kama alikuwa analia. Mama, hebu kamsikize mkwe upuza anaoongea. Mimi hata simuelewi. Aisha alikuwa anaongea utafikiri kichwa kinamwasha. Maana alikuwa anaongea huku akiwa anakuna kichwa chake msikilizaji. Aisha mwanangu, usijali, weka pumzike. Hashim hajisikii vizuri, alikuwa hospitali. Kwa hiyo weka pumzike tu, mimi nitaongea naye hata usijali. Mama Aisha ilibidi amtie moyo mwanaye. Japo naye moyoni mwake alikuwa na wasiwasi mno. Basi kwa maneno hayo, angalau Aisha alipunguza pressure. Maana alikuwa anamwamini mama yake kuliko kawaida. Kwa hiyo aliamini huenda ni kweli Hashim anaumwa. Basi usiku majirani wote ambao walikuwa wamekuja kusaidia shughuli pale, walirudi makwao.
na muda huo ilibidi mama Aisha aende kumgongea Hashim ili aongee naye. Maana aliona bila kufanya hivyo kesho yeye na mwanae wanaweza kaumbuka vibaya mno. Na dalili zote zilikuwa zinaonekana kabisa. Eh, mama, kulikoni usiku huu? Hashim aliongea kwa kisirani maana tayari alikuwa kashatumiwa SMS na Sasha kwamba kumbe mama huyo ndiye aliyeenda kwa kina Sasha kuparanganyua mambo. Kwa hiyo ni kama Hashim alikuwa na hasira na mama Aisha. Ila hilo mama Aisha hakujali kwa sababu alikuwa anaelewa nini kinasababisha. Mwanangu, naomba tutoke nje hata dakika mbili tuzungumze. Kwa sauti ya taratibu na unyonge mama Aisha alimuomba Hashim. Ah mama, mimi sijisikii vizuri kutoka nje. Wewe zungumza tu hapa hapa. Hashim, sio vyema kulizungumzia swala hilo hapa kwa sababu sitaki Aisha asikie mazungumzo haya. Na uzuri nje kuna mwezi kabisa. Naomba babangu, nakuomba sana. Kwa jinsi mama Aisha alivyokuwa anaongea, Hashim aliona ngoja akamsikilize. Ila mamzi yake ilikuwa pale pale, yani hakuna ndoa. Baada ya kufika nje walizunguka kwa nyuma. Hapo ilibidi mama Aisha ampigie magoti Hashim, huku Hashim akiwa haelewi huyo mama anafanya nini. Mama, ndo nini hivyo? Ebu amka basi. Hashim, naomba nisikilize wewe. Wewe ni kama mwanangu Aisha tu. Na siku zote hakuna mtu ambaye anapenda mwanaye apate aibu. Hashim, nipo chini miguu yako kijana wangu. Naomba nistiri na hii aibu. Angalau kwa mara moja tu. Mama Hashim alikuwa anaongea huku machozi yake yanamtoka. Msikilizaji, kumbuka tu kwamba siku zote mama ndio mtu pekee ambaye yupo tayari kudhalilika kwa ajili ya mwanae. Ukiona wewe unajibishana na mama yako vibaya, jipige kifua mara tatu, halafu sema toka pepo. Mama, mbona sikuelewi? Hebu amka basi. Hashim alikuwa anauliza kwa mshangao. Bado alikuwa hajamuelewa mama huyo kwamba amstiri kwenye nini. Hashim, mimi najua kila kitu. Najua haumpendi mwanangu. Sawa. Najua umepanga kumtelekeza mwanangu kesho. Na ndio isifanyike. Najua kabisa kwamba wewe na Sasha mna mpango yenu. Kwa hilo siwezi kukulaumu kwa sababu huenda mimi ndikulazimisha wewe kumchumbia mwanangu. Ila kijana wangu, naomba unisaidie angalau kwa kesho, unifichie hii aibu. Wakubali tu ndoa ipite. Ni bora nipate aibu kwamba ndoa ya mwanangu imedumu kwa muda mchache kuliko hivyo ambavyo unataka kufanya. Ni vibaya. Vibaya hivyo kijana wangu. Kumbuka hii ndoa tumeiandaa miezi miwili. Kwa nini iwe hivi mwishoni? Sawa, mimi sikuzuii wewe kuwa na Sasha. Ila angalau mfanyie wema mwanangu. Hata kwa mara moja, kesho tu. Please baba. Mama Aisha alikuwa anaongea kwa huruma kiasi kwamba mtu angemuona anavyobembeleza, angehisi labda anambembeleza malaika Israel mtoa roho ili asimchukue. Usiku huo wakati wapo pale nje na mama Aisha alizidi kujieleza, upande wa ndani Aisha kumbe naye usingizi ulikuwa hauji kabisa. Maana alikuwa hapati picha siku ya kesho itakuwaje. Basi binti huyo aliona bora amke na afungue dirisha angalau upepo uingie ndani. Maana alikuwa anahisi kama joto. Sasa wakati anafungua dirisha, bahati mbaya kwa nje kulikuwa na mwezi. Mwezi ulikuwa unawaka kama mchana. Binti huyo alipopiga jicho nje alimwona mama yake akampigia magoti Hashim. He? Hivi naota? Ama ni kweli? Huyo mpuzi anampigisha mamangu magoti, pumbavu zake. Atakuwa hanijui vizuri. Aisha naye hasira zilimpanda. Aliona ile ni dharau kubwa mno. Na alikuwa anavaa ili atoke nje kwenda kuanzisha varangati. Aisha alipofika mlangoni alijikuta tu kuna kitu kama kimemwambia asiende. Basi aliganda mlangoni huku akiwa anawaza na kuwazua. Kwa nini ipo hivi? Mamangu kafanya kosa gani mpaka kumpigia magoti Hashim? Hili jambo lazima nitalifuatilia mpaka mwisho. Basi Aisha aliamua kurudi chumbani kwake na alichungulia tena, aliona mama yake ndo ananyanyuka pale chini akiwa anajikunguta mavumbi. Na sijui walikuwa wamemalizana vipi na Hashim. Aisha aliamua tu alale japo usingizi ulikuwa ni wa kubembeleza kulikweli siku hiyo. Baada ya masaa kadhaa usingizi ulimjia binti huyo. Sasa Aisha akiwa amelala aliota ndoto yeye akiwa anapigana vita kali mno na kundi la watu.
na mwishowe baada ya kuwapiga wale watu wote alikutana na mkubwa wao ambaye alionekana ni mwanamke aliyejazia na sura yake alikuwa kavaa maski. Basi Aisha na mwanamke huyo walipigana vita ya kufa mtu, ila Aisha alijikuta kila kijaribu anapigwa na alikuwa anapigwa vibaya mno. Wakati Aisha anajikatia tamaa na yule mwanamke anataka kumdondoshia jiwe zito, mara Aisha anamuona mama yake akiwa anamtia moyo kwamba mwanangu pambana. Wakati Aisha anamwangalia mama yake, mara aliona yule mwanamke aliyejazia anamrushia jiwe zito. Ghafla pale pale Aisha alishtuka kutoka kwenye ndoto hiyo akiwa anavuja jasho jingi sana, na ilikuwa imefikia alfajiri. Mara alianza kusikia adhana zinapigwa kwa ajili ya kuwakumbusha watu kuswali. Aisha alikaa pale kitandani huko akiwa anaitafakari ile ndoto. Ina maana gani? Ila bado hakupata jibu. Baada ya dakika chache Aisha alianza kusikia huko nje wa mama wakiparangana na shughuli, na sauti za masufuria kusuguliwa ndo zilikuwa zinasikika hasa hasa. Basi kulipambazuka kabisa na kuwa asubuhi, na idadi ya watu ilikuwa inazidi kuwa kubwa maeneo hayo ya nyumbani kwa kina Hashim. Watu walioandaliwa kwa ajili ya kumpamba bibi harusi walifika na kuanza kazi yao. Mavyakula ya kila aina ilikuwa yameanza kupikwa asubuhi hile, na mziki mnene ulikuwa umeletwa kwenye shughuli hiyo. Yani watu walikuwa wanazidi kuwasili huku masontojo yanaandaliwa. Kwa mbali nyimbo za kaswida zilikuwa zinapigwa, yani ilikuwa ni siku ya furaha kulikweli. Ila ilikuwa tofauti kwa wahusika wenyewe, haswa wa sherehe hiyo. Mama Aisha alikuwa yupo ndani, haelewi kama bwana harusi atatokea, maana alikumbuka jibu la usiku alilopewa na Hashim ni kwamba kijana huyo baada ya kuombwa sana alijibu kwamba ataona asubuhi atakavyojisikia. Kwa hiyo pamoja na kwamba mambo mengine yalikuwa yanaendelea, ila bado mama Aisha alikuwa haelewi.